tunatupa alafu unaanza kutuambia siri ya machozi. Hapana, tupu. Kuna kama kwa lavangi tu unataka kusema siri ya machozi. Sasa kuangalia, unalia kitu kingine. Basta. Sasa unalia kitu kingine. Kisha ilia ninalia kitu kingine na watu wanafikiria nimeje nimeabudu. Anyway, nisome hapa mbio mbio kisha tuweze kuabudu 20 minutes tuwe na sifa na ibada hata tumeelewa. Mimi nasema kitabu cha Mwanzo 22 sitaki kusoma maana ni refu. Mwanzo 22 Mwanzo Genesis 22 Biblia inasema ya kwamba Mungu siku moja akamkupia Ibrahimu, si ndio? Akamwambia Ibrahimu, nitole mwana wako mpendwa. Ah, mwana wako wa pekee mpe. Kiswahili ni nilikuja na meli. Meli la lao Kiswahili nilikuja na meli. Ah, jeu unajua tunakula samaki na bado huwa tunasema si wet, si game. So, vile nasema Ibrahimu, ukisoma kuanzia verse 1, akaambiwa na Mungu, ukisoma Genesis 22 yote, nenda ukapeleke mke wako. Ukisoma verse 1, ndio mara ya kwanza katika Biblia, the word worship, katika Biblia nzima, ndio mahali neno worship limetajwa. Tunaelewana? Na hakukuwa na wimbo hapo. Hakukuwa na nini? Hakukuwa na wimbo. Hakukuwa na kupiga makofi. Kwanza kulikuwa ni mtu alikuwa anaenda kukufa. Ndio maana unapata kuna watu wako kanisa wanaabudu, lakini mawazo yako hapo sokoni. Hakikisha change. Hapo biashara kweli. Sasa hiyo Pastor Joseph wako hapo anasema, "Imo mkono huyo mtu ni change." Amerudisha. So, wakati wa ibada, kumbuka moyo wako ni madhabahu. Biblia inasema wakati Ibrahimu alifika pale, kitu cha kwanza alifanya ni kujenga madhabahu. Okay? So, kila wakati unapoingia katika wakati wa sifa na ibada, chunguza hali ya moyo wako. Ambaye jirani yako chunguza hali ya moyo wako. Chunguza hali ya moyo wako. Na ndio maana kila wakati lazima tuishi maisha ya toba. Maisha ya kutafuta kuweza kusamehewa. First John, waraka wa kwanza wa Yohana, kwanza mstari wa 8, waraka wa kwanza Yohana 1, mstari wa 8, First John 1 verse 8. Biblia inasema tukisema hatuna dhambi, tunajidanganya na hakuna kweli ndani yetu. Tunaelewana? Kwa hivyo wakati wa ibada, chunguza hali ya moyo wako. Ulikuwa na chuki na mtu jamani, takasa moyo wako. Ulikuwa na fitina na mtu. Tunaelewana? Hata kama Pastor Ellen, kuna kitu mwenye niligundua Pastor Ellen anaongea kwa upole. Ongei kama bishop wetu. Bishop wetu ni mkali. Sasa kuambia kikitu na bado utaenda kwa gudu. Sasa ukishinda hapo unamwangalia vibaya, utakosa kusikia kulele vile Mungu anataka usikie. Ama angekuwa kama mimi. Mimi ni mkali. Praise the Lord, unasema nikuje. Mimi nikikuja hapa mwezi mmoja ila mtakaa ama mtatoroka. Mimi ni mkali. Wanaweza sikie. Mimi sijui kubebe. Yo, yeye kuja kanisa. Hapana. So, labda Pastor Joseph alikuambia kitu ama Pastor Michael. Sasa wewe umefika wakati ibada ama kiongozi wa praise and worship amekuambia kitu, umefika wakati wa ibada, bado umebeba, ambia jirani yako weka mzigo chini. Weka mzigo chini. Wacha hali ya moyo wako iwe sawa. Tunaelewana? Moyo wako uwe sawa wakati wa ibada. So number one, uko na altar. Kabla ya haya madhabahu, madhabahu ya kwanza ni nini? Mwana unaweza kuja hapa kutuletea nguo smart. Sindio? Na uniform smart. Sindio? Kwanza baadaye mnakaa poa. Hebu pigeni presentation kwa makofi. Hata unataka karibu na Asha uambie hata nyinyi sasa uniform yenu kwa. Hawa wanakaa smart, sindio? Eh. Yeah, you looking good, mnakaa poa sana. So, kabla ya hiyo uniform. Okay? Niharakishe. Number 2. Kitu ambacho ni cha muhimu. So tumesema lazima tutashughulikia hayo madhabahu. Tunaelewa na? Hayo ni madhabahu ya Mungu. Number 2. Lazima kukuwe na dhabihu. Lazima kukuwe na nini? Dhabihu. Waibrania 12 inatuambia tuweze ni Waibrania 12 ama ni Warumi 12. Hizo scripture mbili zao ni changanyi. Please ni Romans 12. Ukaenda
kutoa moyo mwili wako as a living and a holy sacrifice. Dhabihu ya kwanza wacha nikwambie sio hiyo sadaka nafikiri umebeba umekuja nayo kanisani. Maana unaweza toa hapa lakini hujatoa kwa moyo wa furaha. Dhabihu ya kwanza ya kutoa ni mwili wako uishi maisha matakatifu. Amen. Tunaelewana? Amen. Maana bila utakatifu maandiko yanasema hakuna mtu anafanya nini? Atamuona Mungu. Without holiness you will not see God. So ili ibada yako ikaweze kukupenya, ibada yako ikaweze kukubalika, praise and worship yako ikaweze kukubalika, na uwe mtu ambaye anaishi maisha masafi. Maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninasema tu watakatifu maana Mungu wetu ni mtakatifu. Tunaelewana? Tuwe watakatifu maana Mungu wetu ni mtakatifu. Amen. Amen. Yaani hata kwa wanatembea. Sasa tumesema juu ya dhabihu. Kabla hiyo dhabihu unatoa hapa hivi, lazima moyo wako, kabla uinue mikono yako, lazima uwe unajua unaishi maisha mtakatifu na Mungu. Tunaelewana? Namba tatu, wakati wa sifa na ibada, lazima kukue na moto. Tunaelewana? Isaka aliuza moto tuko nalo. Tunaelewana? Lakini wapi dhabihu? Ibrahimu akafika akatengeneza madhabahu, akaeka dhabihu ambayo ilikuwa Isaka akiwa tayari kuchinja, akaambiwa na Mungu ngoja. Tunaelewana? So lazima kuwe na dhabihu, lazima kuwe na moto. Tunaelewana? Lazima kuwe na moto katika wakati wa ibada, lazima kuwe na moto. Na moto ni nini? Moto ni Roho Mtakatifu. Tupige makofi na tumishi wa Mungu anaingia. Hapana. Yaani
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh,
I'm going to go to the hospital.
Mpendwa katika jina la Yesu, tunamshukuru kwa watoto wetu Bwana, na watoto wetu ni baraka. Naomba wanapokuwa wakuwe katika neema zako, wakuwe katika baraka zako, wa watu wa maana maishani Jehova, wakuwe katika mbegu yako ya kiungu Jehova, katika jina la Yesu. Hawatakuwa mkia, watakuwa kichwa, katika jina la Yesu. Wakitoka na wakirudi watabarikiwa, maisha yao itakuwa tofauti, hakuna kitu yote watakosa. Mlinzi wa Mungu wako juu ya maisha yao, wamebarikiwa Jehova Bwana, na katika mataifa ya nje watatoka na watainuliwa mguu. Nakushukuru, nasema ni asante. Watasoma tamaisha shule vizuri. Tunalaani mbegu zote za kuasi maishani mwao na kutotii. Tunalaani hizo mbegu katika jina la Yesu, na tunasema watakuwa watoto wa kutii, watoto wa kupenda Mungu, watoto wa kutii watu wa wazazi wao, watoto wa kutii walimu wao. Bwana, wapatie mbegu ya kutii
katika jina la Yesu mwema na kuamini. Amen. Asante sana. Kwaya hivyo, mpatiani. Aebas, karibuni katika jina la Yesu Kristo. Basi kwaya, kwaya inapotoka wa mama. Kwa mama mwe mwenjitearisha, mwete uliko hapa, hili uwezo yeko kwa mtambo, diyo wende kwa hata. Kwa mama mwenjitearisha kwa ya inakokuja. Yende wapindirio, yende mele, yende wapindirio, yende mele.
Biblia inasema katika Ufalme wa Pili 13 ya kwamba kuna wakati Elisha alitia mkono wake juu ya mfalme Joash ili aweze kushinda vita. Nitaki kuwaombea tu, bali ninataka mama yangu aje awekelee mikono hapa ninapowaombea. Maana ile nguvu ambayo iko ndani yangu na uwezo imetoka kwa mama na baba. Amen. Siwezi nikawaombea tu mama kama hayupo. Nyosheni mikono niwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neema na uwezo ambao umekuwa juu ya maisha yangu kutoka kwa baba yangu wa kiroho Askofu Maina pamoja na kasisi Florence.
mafuta haya yameniwezesha miaka hii nikakubalika miji na miji, nikakubalika mataifa kwa uimbaji. Kwa kibali hicho kilicho juu ya baba na mama yangu, ninaachilia mafuta haya juu ya waimbaji hawa. Ninaomba ukawaneemeshe kwa jina la Yesu, ile ambacho hawakuweza ukawawezeshe. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu yao, wasije wakawa waimbaji tu, bali wawe watu waliosaidiwa na wewe, wakakuelewe katika kila hali. Baba, tunakataana na kila roho ambayo huja kutawanyisha waimbaji. Tunakataana na maroho ya kiburi, tunakataana na maroho ya majivuno, na tunatangaza kwamba kikundi hiki kitaenda kiwango kingine. Tunatangaza neema yako itawezesha katika jina la Yesu Kristo kila roho ambayo kuja kupigana na vipawa, tunakataa katika jina la Yesu Kristo ya kwamba vipawa hivi vitaenda mbali. Baba, watakaposimama katika haya madhabahu kukusifu na kukuabudu, maisha ya watu wako yatabadilika. Wale ambao wanahisi kwamba wamekwama, kwa uwezo katika jina la Yesu tunawakwamua katika jina la Yesu Kristo, na tunatangaza ya kwamba utawatumia. Wana wa rehema, wagonjwa watapona kupitia sauti zao, watu watainuliwa kupitia sauti zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, peleka kikundi hiki kiwango kingine kutoka sasa na hata milele, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi wakati huu, wakati wa mama. Kwa mama mpo. Kwa mama mpo. Simusimame. Haleluya. Tupewa mama makofi wanapokuja. In the name of Jesus. Karibuni, karibuni, karibuni wa mama. Wa mama wa GOC. Karibuni katika jina la Yesu. Amie Yesu unie. Mama mkipange sawa sawa, kanisa hapo mbele kuna nafasi. Hakikisha tu unahisi vizuri kama tunachokuwa na. Amen. Hapo mbele mko sawa? Thank you.
tafadhali iko karibu tafadhali na pasta ni sana. Hallelujah, Bwana awabariki sana. Ningependa kukaribisha our secretary
karani wetu karibu kwa matangazo kwa haraka. Karani, karibu kwa matangazo kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Siku ya leo napenda kuchukua hii fursa niweze kuwakaribisha katika ibada katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tangazo la kwanza, nilipeleka na order of our service, tunaanza saa mbili meditation mpaka saa tatu. Kuanzia saa tatu mpaka saa sita na nusu tunaendelea na ibada. Monday, Jumatatu tunakuanga na fellowship ya watu wote. Kwa hivyo umekaribishwa, tunaanza saa tano, saa kumi na moja, lakini unaweza kuja hata saa tisa kulingana na vile unataka, kulingana na mtu yako. Unaweza kuja mapema ili ukapate nafasi nzuri kuomba na kuzungumza na Mungu wako. Tuesday fellowship ni ya wamama. Wamama wote wamekaribishwa kuanzia saa kumi na moja jioni mpaka saa kumi na mbili. Jumatano ni prayers, maombi, tena ni siku ya kufunga. Tunaomba sisi wote pamoja na kuona pia mchungaji. Umeombwa kama unaweza kuona kama mchungaji. Hiyo ndio siku yetu, siku ya Jumatano ni siku ya kuona mchungaji kuanzia saa tisa. Kwa hivyo umeombwa kama unaweza kuwa na jambo, unaweza ona ndugu yetu Jacob, sio leo peke yake, lakini kabla ifike hiyo siku, hata kama ni Jumatatu, Jumanne ama hiyo Jumatano asubuhi, unaweza kumpigia simu ili mchungaji ajipange vizuri ni watu wangapi atakana nao hiyo siku. Friday ni fellowship of all programs from 5 p.m. Watu wote najumuika hapa kwa ajili ya maombi kuanzia saa kumi na moja. Umekaribishwa. Saturday ni siku ya kwaya kuanzia saa tisa, fresh and worship team. Umekaribishwa. Tangazo lingine ni tutakuwa na harambee kwaya fundraising wiki la kwanza of June 5 mwaka huu. Ni harambee ambayo itaongozwa na wanakwaya, lakini mimi na wewe ni wageni hiyo siku. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa hivyo watu wote wamealikwa kwa hiyo harambee. Unapoenda kujiandaa, Bwana achukue shukrani unapoendelea na kujiandaa kwa hiyo siku. La mwisho ni those who registered to be baptized to remain behind, and the entire church is requested to accompany them to the baptism pool. Wanapoenda kubatizwa, na sisi pia tutaenda pamoja na wao. Basi hivyo Bwana wabariki. Mimi ni Job Komino, nimeokoka kusali Bwana. Amen. Nimshangilia kwa makofi kwa matangazo mazuri. Kwa mama, tusisahau tukutane Tuesday saa kumi na moja ili tuweze kutema mambo mengi matatu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ningependa tuweze kujitayarisha kwa kutoa sadaka zetu, fungu la kumi na vibuko na thanksgiving ambaye Bwana amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza hapa na tunaenda kulingana na kiti. Tukifika kwa roli hii, tutarudi kwa roli pia, kuanze hapa tukirudi nyuma sababu ya space kidogo. Ningependa present worship moja kuja tuongoze Eric the chorus tunapotoa sadaka zetu. Tusimame kwa yetu tunapoomba. You are now mistaken over me.
I have confidence in you. You alone, my good guide. You are love has taken over me. Father, I depend on you. I have confidence in you. In you alone, my good guide. Yes, you cover me. Under the canopy, you give me security. I am the righteousness of God. Yes, you cover me. Under the canopy, you give me security. I am the righteousness of God. Your favor has taken over me. But I depend on you. I have confidence in you. In you alone. My good mighty, you are favors taken over me, but I depend on you. I have confidence in you, with you alone. My good mighty, yes, you cover me under the canopy, give me security. I am the righteousness of God. Yes, you cover me under the canopy. Give me security. I am the righteousness of God. You are famous, taken over us. But I depend on you. I have confidence in you. In you alone. Amen. Amen. Quem está ali com a pastora Maicon? Vai se informar com a pastora Babias. Tá cá. Asante Baba kwa kuwa umetubariki tena na haya ni mazao ambayo Mungu umeweza kutubariki nayo. Mfalme na kushukuru kwa ajili ya kila roho ambayo imebadili kazi yako na itaweza kujitoa ili kuinua huduma. Baba, nanena baraka ya maisha yako. Mfalme ukawaondolee magonjwa, ukawaondolee dhiki, ukawaondolee mateso hata katika maisha yao kupitia haya mavuno, kupitia hii dhabihu ambao wametoa ya sadaka. Mfalme ukawa wale hawakuweza kupata, mfalme ukawa kupitia hata hii wakaweza kupata, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana bariki sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na basi hii ningependa kukaribisha kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza kuingia katika GOC Mayale. Ningependa nione ishara ya mkono. Kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza, usimame tu. Usimame tu kidogo tafadhali. Usione haya. Uko katika nyumba ya baba yako. Tuko na mgeni mwingine. Sasa tuanzie na kombi. Ningependa Lucy unikaribishie hao wageni. Lucy nikaribishie wageni. Lucy nikaribishie wageni. Karibuni sana katika jina la Yesu. Kanisa pia tuwape makofi. Karibuni sana katika jina Yesu Kristo, tunawapenda. Feel free katika nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo nafasi na kibali ambacho nimeweza kupata. Kwa jina naitwa Joseph. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Basi wakati huu ningependa kukaribisha mchungaji akaweze kuendelea hapo pengine. Karibu. Tupe mchungaji makofi hapo kisha. Karibu. Karibu. Karibu katika jina la Yesu. Karibu. I made it through, but I don't know how I did it. I made it through, and I don't know how I did it.
Nashukuru Mungu ikiwa nimesimama mbele ya uwepo wa watumishi wa Bwana. Kumbukiwa na maneno ya kusema mama na babishu. Kwa sababu najua neema hii uliyoibeba imetubeba ikatufikisha mahali hapa. We celebrate you today. And we love you so much. Thank you for the efforts that you are making kuhakikisha kanisa hili limefika mahali Mungu alitaka lifike. Natukiwa ikiwa nimesimama mbele zenu naisi tu kupungukiwa na maneno kwa kuwa uwepo wa Mungu ni mkuu sana. Jina la Bwana liinuliwe. Amen. Namheshimu pia mtumishi wa Bwana Mishamari Aimi. Nashukuru Bwana kwa neema uliyoibeba. Bwana akubariki zaidi. Praise the name of the Lord Jesus. Amen. Nashukuru Mungu pia kusimama mbele ya my assistant pastors. Ninawaheshimu our assistant pastor Joseph and Michael together with pastors Joseph Wendt. With all pastors, even before standing, Pastor Gure is an apostle. Praise the name of the Lord. It's our visitor. Mungu akubariki zaidi. Jina la Bwana liinuliwe. Namheshimu Bwana pia kwa ajili yenu nyinyi wote kwa sababu ya kuungana nasi kulitafuta jina la Bwana katika mji huu. Na hakika Bwana ametudhihirishia ya kwamba yu pamoja nasi. Kwa wageni wote nawakaribisha tena katika kanisa la Gospel Outreach. Nikisikia mkiwa huru, tunawakaribisha tena zaidi na zaidi. Praise the name of the Lord Jesus. Amen. I even recognize the presence of my sister. The sister is here. Yes, nangiomba kabeza kusimama. Niko na dada yangu, ambaye ni mkubwa kuniliko. Bwana asifiwe. Niye aliyezaliwa wa kwanza, nikafuata. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana akubariki pamoja na nyumba yako. Nabariki kila mmoja na ninawapenda. Jina la Bwana liinuliwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nachukua nafasi hii kutayarisha viongozi wote ambao ni viongozi wa GOC. Nitakapokuwa nikisoma majina, nitakuja hapa ili awabisha waweze kuwabariki tunapoenda kukaribisha mamu kwa ajili ya kutupea neno la Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Amen. Siku ya leo ni siku ya baraka katika kanisa la Jesus Gospel Outreach. Kwa sababu tumetembelewa na wageni. Bwana asifiwe. Amen. Bwana wengine wamecheka. Bwana asifiwe. Amen. Bwana furahi ya Bwana. Nionyesheni tu kwa mkono. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tumetembelewa na askofu wetu Bishop Solomon Naftali. Not Naftali Kenywa. Sorry. And our Reverend Florence Maina. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya neema iliyo juu ya Bishop Francis Maina. Bwana asifiwe sana. Alituma salamu hiyo kazipokee katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kama vile tuwaambia tuko mbasi na tuseme kwamba mwaka huu kwa neema ya Kristo ataweza kuhudhuria. Jina la Bwana liinuliwe. Let's celebrate the man of God Bishop Francis Maina. Neema aliyoipata ndio yake. Tunamheshimu kwa kuwa ni baba yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ningependa nitume majina ya viongozi wa kanisa ambao ningependa waje waweze kuombea kwa sababu hawako wamepewa na askofu. Niomba sana ningetamani pia baraka zake kwa maisha yenu. Bwana asifiwe. Na wale wengine tutakuwa tu kwa makofi tunapokuja ili waweze kubadilishwa. Jina la Bwana liinuliwe. Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Amen. Pande huu praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe wanakwaya. Kwa makofi. Haya naendelea kusema. Bwana asifiwe sana. Amen. Naomba nibariki
Aweza kukaribia aweza kukaribia inaposoma wale ambao ningependa waweze kukaribia. Bless you. Thank you so much. Ningependa kuanza na chairman wa kanisa hili ambaye ni brother Ed akisaidiana na Joseph Kavu. Karibu ninapowaita tafadhali. Secretary wao akiwa John Kani. Kuna viongozi wa wanakwaya ambao transfer na tuliweza kuongezea na kuongezea karibu pamoja na Vivian Duta itwa Mama Mary. Ningependa kuita walimu wa Sunday School Jinge wote wawili, Jinge wote wawili Otieno na Tenure. Lakini hakuna mwingine alimesema. Tuko na komiti wa kanisa John Maina. Naitwa John Maina na tuko na Joseph upande wa komiti. Karibuni na wengine wa komiti wako hapa ndani pamoja ambaye ako safarini. Nafikiri sijasahau mwingine. Huyu kijana nimeambiwa pia aombewe kwa ajili ya kikosi. Karibu. Shimo kwa mafuta na kitu zaidi.
Yanaweza
imalize wako. Yeah.
Baba katika jina la Yesu, tunakuheshimu wewe Mungu mkuu. Matendo yako unapoyatenda, unayatenda na hekima.
unayatenda na hekima kusudi ya ku, ya mapenzi yako. Nivyo Baba ni asante. Maana nilikuwa katika moyo wako. Kanisa hili likazaliwe katika mji huu. Kanisa la Jiosimu yalo. Kusudi lako ni kuungu wetu. Na tuachua ya kwamba Baba, yote ambayo imo mikononi mwako, unakusudia mema. Na nivyo Baba siku ya leo, tuanikabili kanisa hili mikononi mwako. Kwa kabili mtumishi wako, mchungaji Helen Bwana, na Aaron wake na Joshua wake, na Miriam wake na wote ambao Baba umempa. Wawe wasaidizi wake. Baba tunawakabidhi mikononi mwako. Tukisema ya kwamba wao ni mishana mikononi mwako. Na neno lako lasema katika Isaia 49 mstari wa kwanza. Ya kwamba sisi tu mishana mikononi mwako. Na ni wewe ambaye unayetutupa mahali unayetaka Bwana. Siku ya leo ni nanena ya kwamba. Kanisa hili ni mshana wako Bwana. Utafanya kadri na mapenzi yako Mungu mkuu. Utawapatia kibali kikuu Bwana. Mbele ya serikali utawapatia kibali. Mbele ya watu wa mji utawapatia kibali. Katika maeneo nchi ambazo ziko mbali Bwana. Utawapatia kibali. Uriya bahanda la buzari. Baba ukawaweka katika mji. Kulikuwa na wengi lakini Baba ukakusudia wawe katika mji. Wawe karibu na serikali Bwana. Na ninatangaza siku ya leo. Ya kwamba umewaleta katika mji Bwana. Umewaleta katika pale Mungu mkuu. Na jinsi ulivyompeleka Esther. Ukampeleka ikulu. Ili akaweza kutenda matendo yako. Kanisa hili Bwana naliona. Ya kwamba umenifanya. Ya katika roho wa Esther. Ya kwamba watakuwa watanena Baba. Kadri na mapenzi yako Mungu wetu. Na Wayahudi wataokoka. Oh, watu wa eneo hili wataokoka. Oh, eneo hili litatambulika mbinguni. Maana Baba umekusudia. Baba ni asanti. Tuomba ukafungue macho yao. Wakaone kusudi lako. Ambalo ni kusudi kuu. Baraka tele Baba tuanzinena. Mahali hapa. Ili Baba mapenzi yako yatimilike. Asante kwa kila kiongozi. Maana kwa neema yako utamuongoza. Kwa neema yako Baba utawawezesha. Kwa neema yako Mungu mkuu watapenya katika jina la Yesu Kristo. Asante maana umetenda. Baba ni asante kwa mchungaji Michael na mchungaji Joseph Baba. Umenikumbusha ya kwamba kwa kila Musa ambaye Baba uliyeleta hapa duniani kulikuwa na Aroni na kulikuwa na Joshua na kukawa na Miriam. Ninawaita Aaron and Joshua ya kwamba Baba watasaidia Musa kuvuka mto wa Yordani. Baba ninaomba ya kwamba eneo hili na watu wako wakaingie katika Kanani yao. Maana hivyo ndivyo umekusudia sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amen. Asante. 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 Mshike mwenzako mkono mwambie kazi ya Mungu utaifanya kwa bidii. Mshike mwambie utaifanya kwa bidii kuanzia leo. Mwambie tutasupport mchungaji wetu. Na wachungaji wadogo. Amen. God bless you so much. Asanteni. God bless you. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahi mpaka mahali ambapo tumefika? Tunasema utukufu na heshima zikamrudie Bwana Yesu. Whatever we are doing here is for the benefit of the kingdom of God. Bwana asifiwe. Ufalme wa mbingu ni wa kung'ang'aniwa. Na Biblia inasema walio na nguvu wanauteka ule mji. Jina la Bwana linuliwe. And I believe in gospel outreach we are strong. Bwana asifiwe. Mji huu tutauteka kwa sababu ya Kristo ili watu wote waje wapokee ukombozi wao. And it shall happen in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wangapi wako tayari kupokea neno la Bwana? Uko tayari?
Kwa tayari kusikia neno na Bwana. Yes. Mwambie Bwana akashuke katika moyo wako akakuzungumzie. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku kuu iliyo na meza ya Bwana, iliyo na ubatizo, tuliyotembelewa ambaye tumetembelewa. Mwambie Bwana asiruhusu ukaweza kupitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Simama tu kwa miguu yako kabla tukaribishe mtumishi wa Bwana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako in the mighty name of Jesus. Father, we honor you. Father, we exalt you. Lord Jesus, we give you praise. Lord Jesus, we worship you. Inua tu mikono yako kumwambia Bwana unamkaribisha ili akaweze kusimama nawe, kukuzungumzia, kukurekebisha, kukukemea neno lake Kristo litakapokuwa likipita katika jina la Yesu. Tunakutamani Roho wa Bwana, tunakutamani kututawale. Tunakutamani mfano wa Israeli, kwa kuwa hatuwezi bila wewe. Tunakutamani Simba wa Yuda. Tunakutamani Roho wa Bwana. Tunakutamani Yesu. Oh, tutawale Yesu. Tunakutamani Roho wa Bwana. Tunakutamani unitawale. Yes.
Francis Maina,
Sijawahi enda kanisa, sijawahi enda kanisa, watu
wao yasini yasini kunjaga For so the Lord has commanded us,
and I accept you as a light to the Gentiles, the Gentiles. You should be for salvation to the ends of the earth. May the name of the Lord be praised. Amen. Now, back to all Kwa hivyo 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 kwa hivy
Jiwa
I love you. Niliacha kazi
last year. Ishma,
that we want to be. We want to be. Thank you.
kutengeneza chakula. Aku